Oge tutidia hado hamwe. Togo tira tukiareria mehia mamwe. Ni bishop de kaire tukanini. Die dai watani de ohera. De secondary ndarutire ihu. So you have to forget that sin. That sin is in the past. We are now living under the masses of today, not the masses of yesterday. Unajua watu wengine hapa kuna dhambi walifanya na wanaona ni kama haitawahi ondoka kwa maisha yao. Lazima tuachane na pipa za takataka iliyofanyika. Niye bishop, kuna hii nilifanya, hiyo dhambi imenishika kwa mawazo, naonanga kama ni laana. Vitu zingine sio laana, ni dhambi tu. Sasa wakati nilikuwa nasoma haya maandiko, niliona watu waliotenda dhambi katika Biblia. People who had a dark past. Praise the name of Jesus Christ. People who had a dark past, led by King David. David had killed someone so that he can take the wife. Wewe hujafika dhambi hapo. Hujaua mtu. Na hata kama umechukua bwana ya wenyewe, unamfungia kama ng'ombe za Maasai, na jioni anarudi kwake. Wewe hujaua, ndio uchukue mpenzi wake. Lakini Daudi alifika mahali akataka bibi ya wenyewe, hata akapangia bwana yake kuuawa. We have people like Rahab, walikuwa makahaba katika maandiko. Lakini siku moja akatumika na Mungu, akaficha malaika wa Mungu wasiuliwe. Nataka kusema leo, no matter your dark past, no matter how failure you were in the past, you can still be used by God when you accept to leave your past to be gone. Nobody is useless when it comes to the service of the Lord. If God could use a prostitute, he can use you today. If God could use David, he can also still use you. The Bible says, Paul, Mtume Paulo, alikuwa anaamka asubuhi, anaenda kuua watu wa kanisa, anaenda kuua watu wa Mungu. Kila siku alikuwa anaua watu wa Mungu. Alikuwa na dhambi iliyokuwa chafu sana. Lakini leo hii hakuna mtu aliandika vitabu vingi kama vile Paulo alifanya. Hakuna mtu alifanya watu waokoke kama vile Paulo alifanya. May God help you. May God help you to write a new chapter in your life. To write a new chapter in your life. Praise the name of the Lord.